Excellency, sisi tuende njia moja, kama governors tunataka ukatuzi ufanye kazi. Na pia tutasupport wewe, tutasimama na wewe. Ile story ingine yote, atutasikia. Asante sana, Your Excellency, wasingishi nyumbani ni mzuri. Neno moja tu, moja tu. Nimestuka sana kwa mambo ya seed carrier. Ule mwanaume mwenye asai tena. Hii ni mbaya. Kwa sababu ya pombe, tunapambana na hayo. Your Excellency declare this thing a national disaster. Kwa sababu, itaharibu watoto wetu, itaharibu vijana wetu na hata utukua na disaster kule mbele. Asante sana, Mungu akubariki. Governor Kachapin kutoka West Pokot. Karibu. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, all protocols observed. Bwana asifiwe. Vile mmeambiwa mimi naitwa Simon Kachapin, governor wa West Pokot. Mimi pia nimekuja kwa maombi na pia kwa shukrani. Your Excellency the President, nafikiri sisi tumeguswa sana. Kwa sababu vile umepeleka Kenya yetu hii kwa kushukuru Mungu na kwa maombi. Nafikiri hii nchi itaenda mbele kwa sababu tumeweka Mungu mbele. Tunashukuru viongozi wetu wa kanisa na pia wa mama wetu wa taifa, Mama Rachel na Mama Dorcas, kwa sababu tunaona hii nchi iko inaenda barabara mzuri tukiwa na watu ambao wanamcha Mungu. Mimi tu, Your Excellency, nataka tu ni ungane na wenzangu wa kutoka North Rift kwa mambo ya kutokwa na amani. Naomba makanisa wetu tuweke amani sehemu zetu za zile za kaskazini, North Rift na kadhalika ambaye hatuna amani. Mtuombe sana ili nchi yetu tuwe na umoja na tuwe na maendeleo. Na kila mtu ameguswa kwa sababu tumejua leo destiny ya nchi yetu Mungu amepanga mwenyewe kupitia rais wetu. Kwa hivyo hatuna tashushi, tuko na imani hiyo. Mungu awabariki. Asante sana Governor Irungu kutoka Laikipia. Your Excellency, the President of this great Kenya, the Commander-in-Chief,